ama kweli huu ni unyama. Inashangaza kuona binadamu kugeuka malighafi kwa faida ya watu wachache, watu wasio na huruma, watu wasio na chembe hata ya utu ndani yao. Hakika inastaajabisha na kusikitisha kuona wanawake na watoto wanapoteza maisha. Amani imepotea kwa wanakijiji, hofu na mashaka imetanda ndani. Jambo la kawaida kabisa, Mungu ameniumba kwa bidii. Sawa. Nipate mshikaji wangu ndio uume ndio shababu huo. Na mimi nashukuru sana ndugu yangu Mhogo kwa sababu ningesema mimi asinge nisikia. Amokeri. Unasikia mzee wako alivyosema? Mkaze mwanangu. Ndio kiume. Sisi wanaume tumekuwa na matatizo. Na dawa ya tatizo kukabili sio. Hiyo ni kazi ya Mungu bwana. Haina mkosa. Najua unaumia sana na inakuuma sana katika moyo wako. Yote mipango ya Mungu mwanangu. Sitoshi angalia na hali yako mamangu, eh? Utalia mpaka lini? Ni kazi. Sawa. Lakini hamna jinsi. Pole sana. Ala sana rafiki yangu Mbukile. Usijione kwa mwendo wa kwanza. Wapo wengi sana ambao. Ila kinachotokea ni kujikaza. Basi. Wewe sio rafiki. Japo watu msiba huu wamekuachia. Maana kwa kuachia hiyo. Lakini wewe sio rafiki. Mimi nahakikisha hii swala hili. Wamemwachia. Wametuachia msiba huu. Na mimi naamini kile kilichokuwa na kile kilichokuwa na mwanzo kiko sawa. Na mwisho wake huu nitakusimamia tena nitakufanya kwa kweli kwa watu. Najua Mungu bwana. Bwana Mhogo. Unaweza mtu kalima sana. Kapata kidogo wewe na ukalima kidogo unapata kingi. Nitegemea sasa na wajibu wangu. Baba unijizea hata mimi zangu. Sasa Mungu kaingilia kati. Sio ni kazi ya Mungu, haina makosa. Oh. Mwenyekiti huyo
Karibu bwana mwenyekiti. Karibu bwana. Bwana nafikiri kabla hujaongea sana. Nasi mtu kuwa na jambo na wazee kama hivi vizuri na mkifu kadi shafika hapo. Bwana Maxi. Msiba inakuwa kama katususia vile. Sio kama kasusa, usimbe kweli bwana unakuna pinda pinda ni nyosha bwana. Baba mbo kile vipi bwana? Sikiliza. Yule binadamu. Na kama yule binadamu nani tunapaswa kumza kumsikilia na yeye na ana matatizo ya mimi sikumwe kama ni kumla kumla umu mtu msiba jamani tutapata matatizo kule kwanza tuone tujue ni koje sitaki kitu kimeharibika usitaki usitaki kutengeneza jambo baya kwa watu jambo baya baya usilembelembe ndio lipo bwana mimi sio kama nalemba je tumemuona au tunamlaumu bwana mwako ndio faraka eka napiga kelele kule bwana kuficha jambo kwenye moyo wangu msiwezi. Mimi nanyoosha. Lazima maana bwana unajua mwenyewe. Huyu bwana muhogo mimi bwana langu muhogo mwapia na huko. Sasa hivi sana tunazungumza pamoja na mwanamke. Mimi. Sasa napongea jambo wewe unasema. Wewe unasema. Ngasema nasema kwa kwamba mimi nimekuwa na kitu. Sio kwa kitu. Sheria na mimi nasemaje? Sio kwa kitu. Mahakamani wapi mimi niko tayari. Sio kwa kitu bwana. Unamwona? Mimi naogopa kitu. Wewe unamlea unamfanya sojo kama wewe unamlea makisini nani? Wewe unamlea. Sasa kwani bwana muhogo kuhusu swala wewe una mawazo gani? Mawazo yangu mimi kama mimi ndio ningekuwa ndo mimi hata kinijua napanga naenda na msheke ya kwa mbali kwa sababu nichukulie bwana mimi niko tayari hapana hukuna kufika mbali jamani nimekufa kumbuka unaongea na mwenyekiti mwenyekiti naomba uwezi kuongea unapotaka wewe sheria kuua ni nyingine nasemaje ushahidi upo mimi niko tayari niko kokote kwenda kusema niko tayari mimi bwana mimi kuficha ficha vitu siwezi bwana mambo ya kupa sinali haya sasa msikilize kwamba naomba mnielewe hili swala mimi ndio mwenye kitu. Tunazungumza hapa tusizungumze mtu anachukua sheria mkononi mwake. Kwa sababu panga ni sheria mkononi mwako. Sasa huyu anaanza. Na yeye alifaulu. Kama unasema tufanye hili swala kama lilivyokuisha. Tumekuja huku tuongee tuelewane. Ni madhali zetu tumesikia huko ili swala tulifanye. Kisha tutalikalia kikao. Kitu kidogo kisimi kubwa mzima tunaondoa hayo kitu kidogo. Ah, bwana Mungu si amekuisha. Sasa mimi nasemaje? Na hili swala kwa kweli sitakubali. Lazima tukae kikao madhali sifikia hapa. Ninachona mzee wangu sasa hivi na dunia imebadilika. Dunia haijabadilika. Dunia haibadiliki. Watu tu ndio wanabadilika kidogo kama. Sasa hivi sasa. Sasa hivi. Unaona bwana? Dunia haijabadilika, watu ndio wanabadilika. Kwa mfano sasa hivi watu hawataki kujitolea mashamba ya ushirika, hamna. Unajua sababu yake? Bado sijajua. Sababu yake ni kwamba watu wanajaribu kufanya ushirika na kujitolea. Lakini huyo anemfanyia vitu vile, atukuzetu. Sasa hii kweli hata. Unajua rafiki yangu mambo kile ponya. Wewe kama mimi sasa hivi. Okay, kuna kama vile mtu akumuuliza lakini kweli. Kwa kweli jambo lilikolisha sawa. Nimaliza mali ndio ilikuwa. Kwa sasa watu wacha sana. Tena mimi kwa. Swala la
swala litatatiza mpango macho kwa japo hiyo kwa sababu kwa kumla kina sisi kwa tufanye kitu cha kufanya sababu leo ni kesho. Najua mambo kile maneno yake na mtumba babu wake ni ya kweli. Ambukio sio mgunja, lazima kutakuwa na kitu hapo mbele yake. Amen. Kwa hiyo sasa hivi naanza kuamini. Jamani wazee wenzangu, nafikiri kitu tulileta hapa mnakijua. Ila kwa hii tofauti ya kutokuwepo vijana wetu huyu Ambokile, hii siwashangaze sana. Yupo bwana Mwogo Mchungu hapa, yeye ataelezea vizuri. Bwana Mwogo, karibu. Ukweli ulivyo ni kwamba tunaona bwana Mpile si busara kuwepo kwenye kikao hichi kutokana na hii tatizo lililotokea. Ana hasira sana na angeweza hata kusababisha matatizo hapa kwenye kikao hichi, kwa sababu moja kwa moja yeye gia yake anamtumu bwana Mwakisele, baba mkwe wake, ndiye anayefanya matukio haya. Kwa hiyo ingekuwa tabu. Kwa hiyo tumeona kwa busara tu bora afadhali asiwepo. Jamani, mimi nimekaa naye hai, nimeongea naye kwa kina sana, lakini alichonieleza ni kwamba yule kijana wangu alikwenda kwa mganga, na alikwenda kwa mganga kwa sababu ya mashaka kifo cha mwanawe wa kwanza. Sasa alichoelezwa kwa mganga, akaelezwa kwamba yeye baba mke wake ni mchawi na imefikia zamu ya kutoa kafara kwa wachawi wengine. Naam, mimi labda nizungumze kitu kimoja. Mimi nasema toka nimezaliwa mpaka nafikia umri huu wa utu uzima, hata siku moja sijawahi kujihusisha na masuala ya ushirikina wala kuwa nayo karibu. Sasa leo hili swali linanishangaza kuniambia eti mimi ninaohusika na mambo hivyo ya ushirikina. Mwenye kitu nasema na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sijawahi kujihusisha na ushirikina na wala sijawahi mimi kwa uwezo wangu. Waswahili wanasema bwana alisemwalo lipo na kama alipo ni njiani. Na wale walio tuwa msamo wale sio ujinga wa jinga wale. Mchawi hawezi kukubali bwana. Mchawi mchawi tu. Yeye anatumalizia watu. Wewe mchawi bwana wewe. Wewe mchawi na huwa atawakuja. Nenda zako. Sio mbaya. Kani sina bwana. Jamani, naomba kaa chini bwana mwanisi. Kaa chini kaka. Bwana Mwoko. Na mimi niongee jamani. Hamuja yule kijana wangu ndio anahusika. Na mimi ndio baba yake. Na huyu bwana ndio mwingine mzangu. Anahusika pia. Unaona? Swala hili. Unaona? Sina kikao mwalimu. Mimi kitu naendelea. Swala hili ndio nalo kidogo kidogo kwa sababu halina nguvu. Tukienda nalo haraka haraka mwenye linaweza likanyima haki upande mwingine. Unajua mwenyekiti, mimi nimegundua kitu kimoja ndani ya kikao hiki. Kuna watu wengine hawapendi wenzao waishi maisha ya mazuri, hawa wanataka kila siku waishi maisha ya wasiwasi. Unaona maisha yasioeleweka, umeelewa bwana? Sasa mimi ninachosema kitu kimoja, sheria iko hapa duniani, haki peke yake iko mbinguni. Popote niko tayari mimi kwenda. Mwenyekiti, nataka wanianzie uchawi na kuangamiwa. Na nani ninamgeuza kula ukafa? Bwana Mwogo, tafadhali. Hapa tunazungumza taratibu hili baraka mbele. Sawa. Sawa bwana. Sasa mimi nakubaliana na babako. Nakubaliana sana na mawazo yako. Hili swala kwanza wenyewe tusikilizie. Sisi ndio kuna papala sana kulipeleka mbele, tukalipeleka mbele. Tunataka kuzungumza wenyewe. Sasa unalipeleka mbele. Huyu bwana sio. Wewe utafanya nini?
Baba, kama kuna unachofahamu chochote juu ya hili tatizo, ni bora ukawa mwazi. Sina furaha ndani ya maisha yangu. Ndoa yangu naiona kama moto ndani ya moyo wangu. Mwanangu Bayasa, labda nikwambie ukweli wangu wote ndani ya nafsi yangu na moyo wangu na shahidi wangu ni Mungu pamoja na malaika wangu. Mimi hata mimi sielewi ni nini kinachosababisha wanangu wajukuu zangu wafariki. Sielewi kwa nini wajukuu zangu wanapotea katika utendaji. Sielewi. Na mimi toka nimezaliwa sijui mchawi. Na kama mimi ningekuwa mchawi dada, ina maana hata wakina Mayasa singekuwepo. Singekuwepo wapi kaka yangu? Kwa mimi sina ninachokujua, sina ninachokijua. Na sielewi ni kwa nini mambo kama haya yanatokea. Hivi sasa hivi yani moyo wangu jinsi ulivyo, sioni hata la kuishi duniani. Kwa sababu kama kweli mimi ndo nilikuwa nimetenda mambo hayo, sura yangu ungeiona. Ingekuwa hapa katika sura ya kimafia. Wenyewe wanasema kwamba sura kavu. Ningeangalia kwa sura ya kimafia. Unajua mtu yeyote ambaye ana mambo mabaya anaonekana kwenye macho yake na uso wake. Inaniuma sana bana. Kweli hata mimi najua. Mayasa shangazi yangu, huwa na moyo wa imani na baba yako. Tangu kuzaliwa kwangu mpaka kufikia utu uzima huu, sijapata kusikia kwa baba yangu ana imani za kishirikina. Na laiti angekuwa ni mchawi baba yako, leo huo singekuwepo. Damu nzito kuliko maji. Huyu hawezi kufanya kitu chochote. Dada. Hizi ni njama tu haswa za watu kutaka kunigombanisha. Mimi, mtoto wangu, mkwe wangu, na jamii yote inayotuzunguka. Hata mimi nimeona hilo. Kuna watu wanaofanya hivi vitu. Haiwezekani mwanangu, haiwezekani. Sasa katika watu wasiokuwa na raha, mwanangu mimi namba moja. Na mimi nasemaje mwanangu? Unalia. Kumlilia mjukuu, mtoto wako. Mama hata mimi unalia. Sioni hata haja mimi kuishi duniani sasa. Yaani hata mimi kaka unafikiri nalisikia la. Sioni haja kuishi duniani mwanangu. Sawa mama. Mimi namwachia Mungu. Naamini kila kitu kiko sawa. Kwaweza kaikuta na mwanangu. Na hakuna atakayejua. Hapo mwanangu ndio umezungumza neno. Sawa sawa. Matatizo yako yote hayana tofauti na tofauti Mungu. Kweli kilichokizali kinaonekana. Itaonekana. Kwani jua alitoa? Wale koroboi hazipo. Tuonekana tu. Usilie shangazi yangu. Kulia sio suluhisho. Usilie shangazi yangu. Hey. Yatakwisha. Mambo kile. Kwa haya nitakayozungumza. Mwanangu. Naomba uyasikilize. Uyaelewe na uyafikirie kwa makini. Najua inauma. Lakini sasa maumivu haya kwetu. Na ukiangalia maumivu kwa mwanamume na jinsia yake, lazima kila mwanamume apate. Niambie. Na ukiangalia masuala yenyewe, hivi sasa amefika kwenye uongozi. Kwa viongozi, mimi naamini kabisa atakuwa sawa tu. Atakuwa sawa sawa.
Inachotakiwa kwa kipindi hiki kigumu uwe mvumilivu, ustahimili, uwe na mawasiliano na mkweo kama kawaida tu, usionyeshe chuki yoyote kwa mama yako. Kwani mwanangu, kila kitu kinapanga na mwenyewe Mungu. Na istosha hali ya mwenzio unaiona. Wewe mwanangu mvumilivu kabisa, na haitakiwi wewe uwe na kinyongo. Usionyeshe kinyongo kabisa. Utamwekaje kwa watu, watakuwa na raha gani? Usiwe na kinyongo. Kinachotakiwa wewe uwe mvumilivu. Udharau yote yaliyopita, na ukiendelea kuwa na kinyongo ina maana baba yako atakuwa wakati mgumu. Sawa sawa mtu wangu. Hilo nalo lazima leo. Inachotakiwa mwanangu, uwe mvumilivu. Na unajua bwana, kuna hao waganga. Waganga wapo kwa masilahi yao. Ukiwafuatafuata sana waganga, basi itakuwa mambo mabaya kwako. Kinachotakiwa uwe na mahusiano mazuri na Mungu wako. Hivi Mungu amekubali ashinde haya mengine. Mwanangu, midomo hii tuliyopewa hii inafanya kazi kuliko uwezo wake. Inafanya kazi nyingi sana. Na midomo hii hii baadaye huleta matatizo mengi sana. Na baadaye hapo hutengeneza sumu, kusambaa ikawafikia watu ambao hawahusiki. Unasikia mwanangu? Usiku baba kuwa makini. Sawa. Mimi nasikia wangu. Na siku zote baba asubuhi anasema, karibu yote ni na yeye wala. Atakuwa na tabu yako. Kwa msemo huo mimi nakupenda na hiyo kabisa. Mimi nakupenda. Na niseme kuanzia sasa mimi sikati. Sawa sawa kabisa. Ndio maana mimi wewe nakuita jembe. Nasikia? Hili jembe. Mimi mara nyingine kabisa maneno kama hayo nafanyika na kama nipata. Mimi nipata kifaa. Sawa sawa kabisa. Mzee mwenzangu. Sawa. Wewe ni rafiki yangu wa karibu sana na mimi. Tena istoshe watoto wametuongezea huduma. Tumekuwa ndugu hivi sasa. Na kama unavyotambua mtoto wangu mimi, nawe ni mtoto wako vile vile sana. Bwana ujio huu wako. Ujio huu wako nimekuja kwa niaba ya mwanangu. Kwa yote yaliyotokea. Kama unavyofahamu ndugu yangu, watoto wa siku hizi upeo wao mdogo sana. Malezi tunawalea watoto wa siku hizi tofauti kabisa na sisi. Sisi bwana malezi tunapata upeo wetu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa niaba ya mtoto wangu. Nimekuja kukuomba msamaha ndugu yangu. Samahani sana kwa yote. Mzee wangu, labda nikwambie kitu kimoja kwangu. Mimi naomba usiwe na wasiwasi. Kwanza kabisa nasema nimeshukuru na nimefurahi kwa ujio wako. Najua siku zote muungwana huwa analizindua kwa sababu. Na siku zote kumuomba radhi kumposea siku upa au kwa unyonge. Ni kutafuta ule ukaribu na ule binadamu. Sawa sawa. Mzee mwenzangu, mimi nimeipokea hiyo maombi yako ya msamaha. Na mimi nasema sina wasiwasi wala sina lolote. Mimi nasema mzee mwenzangu nimekusamehe na wala sina kinyongo juu yako. Isipokuwa mzee mwenzangu, huyu mkuu wangu yambo kile huyu. Mimi nasema kwamba huyu si amri yake. Umeelewa? Ni hawa waganga hawa wenye tamaa ya kupata pesa ndio wanaoharibu vijana wetu kama Mbukile. Na ndio maana wanatangaza pesa waganga ili waweze kupata pesa waendeshe maisha yao na watoto wao. Wewe fikiria,
kwa mganga mzee mwenzangu, hata siku moja ulishawahi kuona kuna agizo samaki au kuna agizo bamia na nyenye au kuna agizo dagaa? Kwani siku zote kuku, nazi, mchele, kitu gani, kila kitu ili mada apate kula ya kiasi. Na hawa hawa waganga ndio wengine soko waaminifu. Wapo waaminifu, wapo ambao sio waaminifu. Na ndio maana utasikia ana akiona vipi anakutigia masharti magumu. Sisi naenda kachukua mzizi, nataka mzizi wa katikati ya mahali wajue, katikati ya mahali sisi kipande cha nyota kile kilichoibuka juu ukileta hapa, umlete simba mzima mzima, nani ataweza mambo haya? Ukimwambia mimi siwezi, basi akuba ha, leti kesi kwa mimi nitaweza. Toka lini mzee mwenzako kipande cha nyota kwa kimedondoka utakajua chini? Hakuna. Atakipata wapi? Sasa mimi ninachosema mzee mwenzangu, hilo sio tatizo. Nasema leo yetu nyeupe. Unajua sisi wazazi siku zote mtazamo sisi ni jela. Unapokuwa umezaa, kubali kutukanwa, kubali kuonekana mjinga au mbavu unapokuwa umezaa, hasa wa kike, hasa wa kike. Ndio pamoja. Sasa sisi tukapo kubwa ni jalala, kwanza ni jalala. Sijui vichupi vyenye mavi ya watoto, sijui. Yaani takataka zote kwenye jalala. Sisi ni majalala mimi na wewe. Hilo sisi shaka. Haya bwana, basi ni yake niondoka. Asante bwana. Mkae salama. Mimi nashukuru sana. Ah, au. Asante. Mwana hai. Mwana hai. Nadhani hali yako ndio sasa wangu kwa hatua hiyo ya sasa hivi kufanya kazi nyingine wala mkao unafanya kazi yote hiyo kwa ujuzi wako Mayasa. Mimi sipo kugusa hichi kuhuru kufanya nini Batu kama ya sutulibembe. Mama utulibembe. Kwa sababu ni kawambia. Kinajua wewe kwa mbishi. Nekolewa mwangu. Sio. Nielewa kwa hivyo. Mama unaweza kwa mbini nielewa. Lakini ya kakini ya uka. Alafu. Ziti. Kumbuka sana. Nasika nile nyumbani. Nasumbuka sana kutu ya. Babako si. Ah, chao. Unapenda kupeleka ana usiseme tu kwamba kesho nataka kwenda. Maana huwezi kujua kama kesho tutafika ama utafika. Sasa nina hiyo hali yako. Unapenda. Ndio zake nitakupeleka. Hilo tu halina shida. Sasa nikumbuke. Ni zile beti zipo zipo. Mwishi? Sasa kama ndele hiyo jamani. Maxel, muda umefika. Sijapeleka yale mambo. Ndio. Nimeona bora nije nikufuate ili tupate kuongea. Maana mtaalamu wangu kaniambia nipeleke vile viungo vya binadamu. Ah, ni kweli mama tarehe zimefika kama alivyosema. Lakini hapa katikati kusema kweli mambo kidogo yakuwa mazuri kwa sababu nilikuwa na malumbano kidogo na wakwe zangu. Kwa hiyo ndio maana haya tukiyatekeleza, lakini nadhani nipe muda kidogo ili tuweze kuyafuatia. Malumbano gani yalojitokeza? Ah, yalikuwa tu ni malumbano ya kawaida tu ya kifamilia. Ah, lakini nadhani kesho nitakwenda nitamfuata yule bwana. Tuongea hayo mambo. Nadhani tukia kitu kitakwenda vizuri. Hakuna kitu kitakachoharibika. Ni vizuri mkafanya hima. Maana siku zinaenda na mambo yanaendelea vibaya. Na wazee wanahitaji msaada wao. Labda nikwambie kitu kwamba ni kweli ni muhimu na mimi nafahamu kabisa umuhimu wake.
ila unajua kila kitu kinakuwa na siku zake. Umeelewa? Sasa hili usichukulie kama ni kosa kwetu sisi. Mimi naomba tuendelee kuvumilia, lakini jambo litaleta kitu kizuri. Wala usifu. Unajua penye mtu mzima afanye kitu. Okay. Basi hamna tatizo. Eh? Ya. Hamna tatizo. Nashukuru sana. Sawa. Basi kama hivyo eh? Mayasa. Mayasa. Yani bwana tunafanya ndani ndio wote lakini bwana. Sasa huko wala pati ya leo mazabu. Muda bwana. Kwanza ana. Sasa umebaki ugomvi mimi na mzee. Nani atawaita mmoja pale ndio. Unajua watu wa mjini wanasema kwamba hivi. Unajua kwa hiyo ni bii au wote wanajua
Mzee, kwamba kwanza tunafurahi sana kwa kuleta viumbe kama hiki. Mtakapokuwa mna matatizo muda wowote, tunaomba muwasiliane na sisi wazee tutatatua. Lakini mimi nachoomba mumlee kiutu uzima, jamani, msimlee kitoto sawa? Msimlee kiutoto sawa? Bana, mumlee, msimlee kiutoto jamani. Mleeni kiutu uzima. Sasa mimi ninamaliza. Naam. Yeye mmegombea? Ni imani bwana. Ndugu yangu mtoto. Mimi ndo tawa. Ah! Ndio ndio kila mtu kukuta. Ah! Kwani mimi nasema tumemaliza. Kwa hiyo jamani, baada ya dua, dua. Mzee Mwago piga dua bwana. Wewe mwenye kitu wewe. Bwana Maxel. Mimi nafikiri tumefikia mwisho, tumemaliza hii. Sasa tusibaki hapa. Tuombe dua. Bwana msifu. Hapana, mimi nishatoa ruhusa. Sasa baada ya dua jamani, tunavicheka. Twende bwana. Tumeandaa na viandazi. Twende bwana. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا عزيز مونغو يبارك لنا وفيكم. آمين. Uwakuzie mtoto wao. Amina. Uwajalie heri ya Rabbi alamin. Amina. Uwaongezee riziki. Amina. Uwaondolee maradhi ya kila aina. Amina. Na sisi tulokuwa hapa tujalie heri. Amina. Mwenyezi Mungu tuondolee magonjwa makubwa na madogo. Amina. Mwenyezi Mungu tupe riziki sote tulokuwa hapa. Amina. Mwenyezi Mungu tunaomba maufi na wazazi wetu waliofariki dunia. Amina. Uwaondolee adhabu ya kaburi. Amina. Ya akhera. Amina. Kwa maiti. Amina. Uwanusuru na moto wa jahannam. Amina. Rabbil alamin. Tunakutegemea wewe Mwenyezi Mungu. Amina. Maisha yetu yako mikononi mwako. Amina. Sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad wa ali Yusuf sallam alhamdulillah. Sasa ni kanga tena nisha mwaidi kule baba anakwaje? Sasa. Sieli mwangu, si unajua sipendi kula. Ndai. Soka kae huko mjanja. Hapana, ntawai. Ntawai mwangu. Badai.
Pani kujama? Baba, nima nisisiwasi. Na uyo mjiku wangu watajisikia. Mbana mjiku wangu msikutina ya kukucha kasi. Ato baba nimani ya nani kukucha yake ya kukucha. Lakini nasikia mwizangu wana. Kini ya tetelea huko. Mwani sasa nataka nipigilisheni. Ata ni wai mwizangu. Baba, sasa. Kwa nini? Ya kukari. Mimi sitokawia. Nakwenda kuzana kwa mimi. Haya. Mimi kwa hilo sina. Kwa kusema mama mwenyewe ya kipato. Sasa mimi kani. So vizuri. Mimi ni mkushukuru. Salama. Utafika salama, eh? Mama kubadoka. Mama kubadoka. Wewe nenda mimi na wewe. Kweli. Haya. Mimi ni salama eh? Mungu atakupa salama eh? Mama mnyama. Mzangu yani ni kwa chafu. Maasa mwanangu. Asa huyu mtoto amefanana kabisa na baba yake. Sisi katika uko wetu hakuna sana mmoja ni sikuwa. Sina baba mkuu mpenzi. Sina vizuri. Sina vizuri kaka yangu. Hakutaka kuwapa watu shida kabisa ya uchungu. Maana kuna binadamu hapa duniani. Wako mahodari kweli kwa kuchunguza watu wenzao. Na kwenda kutoa maoni yao. Mara wao kuna na shida fulani, mara na fulani hapa. Hakutaka kuwapa watu shida kati yao. Na mwakomesha. Unasikia mama? Kwa sababu mawifu wa Tanzania hapa hawakawi kusema, "Oh, mara kaka, kalisho nye maharamu kuna nini?" Lakini hapa hapa mmepiga bawa ona tukumbie. Hakuna kitu wewe mtu wako kaka yangu wewe. Wewe kuja kisai haraka. Yona hivi ujue ndio yao kwa bani wa makofali wakati na alitoa makofali yake. Lakini ni kwa hiyo wewe unatokea sana. Tunajua shangazi yako anaongea sana utafikika yake ulimpiga debe.